Excuse me, sir. Yes. Chapa mimi umenilongisha na huyu amepata. Huyu ameandika 10 is equals to y na mimi nimeandika 10 is equals to y. Ini karatasi ya James, eh? Ini ya James. You do sit with James? Not far, not near, but the same place. You sit with James. This is y is equals to z. Yes. Well, how did you arrive? The process mzuri sana amepitia. Just look at this. You may put y is equal to x. So you see here. What about, how did you get it? I have understood. Nimeelewa. No, you are going to serve an example for wale ambao mnaiba mtihani. Just come. No, yes, you deserve punishment. Nisipoingia na hii, watasema, oh, nilikuwa nafanya, nilikuwa napuliza gunia. Kuna get. Hii familia inaweza. Ni tai tai hapa. Can you go to class? Go to your bus. Pole nini? Sikuwa najiweza. Ungejiweza? Pole. Hata saa hivi nisijiwezi. Shani chapi. No, si chapi. No. I'm all for you. Hey, form one. Umejikwa. Umedu. Unaruka line ufala. Wewe kuanga mjana. Kuja. Umesema? Namwambia? Asiruka line. Why are you speaking in Swahili on Thursday? On Thursday ni siku ya kizungu. Nilda. Follow, eh? Fuate. Apo, chukua hii chakula. Chukua. You are forgiven. Leave. Well, nifanya hivyo, teacher. Nani? Mimi sijakula tangu asubuhi. I have told you several, don't question the teacher. Unanikasirisha sana. Sijakula tangu asubuhi. Unatetesha mwalimu. Pole basi. Naweza kuachia hii shule mimi. Mimi hata kwenda huko. Pa, tenzi. Niambia mwalimu nini wewe? Wewe ndio uniuliza mambo ya time, si ndio? Wewe? Mwalimu anakufukuza. Sitaki. Sitaki matako, simamisha. What you are joking with? How old are you? I'm 17, Malim. I'm saying, how old are you? Starting jokes. I'm 17. How old are you? 20. You cannot be 20 and be 17. Why are you joking with me? Malim, 17. Well, you are supposed to say something. Huh? You're joking a lot with me, okay? Where will you be, Malim? No. Stop. You're joking with me, okay? And I don't. Malimu, a minute, I forgive you. Just come. But you are open. You want a kid to Nafani Wapa, Yuyenu? You want a kid to Nafani Wapa, Yuyenu? Malimu, and a Tukataku, Yuyenu? And teachers are complaining a lot that they are hearing you murmuring from the staff in Swahili. And today is English Day. Mekata kabisa. You don't want to speak Swahili. Listen. You want to compare yourself with the teacher? No, you are comparing yourself with the teacher, Kumbav. Where's the disc? Class people, prepare, Nani? Give it to Mokai. Ukapea, Nani? I gave it to Tracy. Tracy, wewe ndio mwisho? Later. Wewe pia uko, okay? Wewe hauna? Hauku kupewa? I'm an English vestman age. Kweli? English is Kweli? English is my language nowadays. Tuko sio hapo. Uliza hata huyo naongeanga kizungu. Nishikie ndio hiyo nilikuwa nataka hiyo. So nikiwakujia, you follow me, okay? Kitambi. Sasa unanipeana nikiona. Na you are sacrificing. Na mambo makali. Au sasa ni mabaya. Ngele ililia. Unakimbia wapi? Unakimbia nini? Pole. Sorry, sir. I'm weak, eh? I know. Sorry. So I told you are mine. Pole. That way I have to deal with you. You know your father is my friend, eh? Let me talk him. You are going to serve an example. Whenever I am weak, I am going to kill you. Leo nataka, you serve an example to the rest. Hale wengine sitaki ni wewe nataka twende. Cha pole. Twende wachana pole. Mimi nimezoea pole zako. Eh, unanisumbua, acha kunifinya kifua. Mr. Odin will come here if you continue like that, okay? Tuheshimiane, okay?
Oh, hizi nini unabeba hapa? Ona, unaibia baba. Huh? Ona, uko hati na receipt ya loji. Ha? Na mtu wezi pumzika. Hii Kenya mtu hata pumzika sasa. Na hapa na pocket money. Kijana, do you understand you are in a staff room? Down, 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 chini, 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 chini. Nisaidie kiboko. Kini ndio watu na pamananga nao mbaka mbaka. Wewe, kijana. Wana cheza na nani uwe? Wewe kiboko. If you met me when I was somebody. Acheza. Wewe. Ndataza, ndataza, toka. Nisaudiri, toka na uyo. Nipelekea kwa ofisi uyo. Uyo ndamu. Mimi, I will not deal with him anymore. Yuko hapa. Ayuko hapa, so ni hivi. Tunampata tu kwa kona yetu vizuri. Tunamshandura viboko kati tumeka windbreaker kwa uso. Tunampiga viboko viboko. Alafu iishe hivyo, si ndio? Na kuna kuogopa. Wewe kile record, si ni maform form jamaa, si ndio? Unaogopa daro hata mambishi. Unajua tunatuia story tumeongea iko. Hi Sammy. Yes Malim. How are you? I'm fine. You know you tunafunga shule na you are form 4 utakuwa unaenda nyumbani. Yes sir. It was good having you. Yeah. But there's something I've heard. Yeah? You guys are planning to beat me. Yeah? Where? You are planning to beat me. Where? I'm not worried. What I'm worried about ni mnanichapia wapi? Ah, teacher tuwezi kuchapa, you allow us. Najua. You can't. You know the other class from 4 walinipiga, ndio walinitoboa hapa. But wacha nikwambie, you are looking for a class. Teacher laana tuwezi. Tumekusamea, wacha ndaambia wenzako. So you are planning to beat me, eh? No, for the... Niitia wenzako. Eh? Nataka mnipige kama nimeshawaua.